Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure ameonya vikali wanasiasa ambao wanafadhili wezi wa mifugo. Akizungumza alipokutana na maafisa wa usalama wa Meru ambako siku za hivi majuzi kumeripotiwa ongezeko la wizi wa mifugo, Kindiki amesema wanasiasa yeyote atakayepatikana akiwafadhili majahili atakabiliwa vikali kwa mujibu wa sheria. Waziri kadhalika ameongeza kuwa maeneo ambako kumekuwa na ripoti za wizi wa mifugo maafisa zaidi watatumwa, huku akisema kuna kambi za maafisa wa GSU na wale wa kukabili wezi wa mifugo ambazo zimeongezwa. Kadhalika polisi wa akiba 144 wameongezwa. And any political leader who uses politics to complicate the war against banditry, legal action will be taken against them, irrespective of their political persuasion, whether or not they are leaning towards the government, political party, or the opposition. We'll take action against them, and we'll be very ruthless, and we will not care how many votes that particular person got. Sasa tuende kwa taarifa ambayo